namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri sisi kama wachezaji na kwa niaba wenzangu tupo vizuri. Nadhani jana tumetoka zetu Dodoma, lakini leo tutafanya mazoezi ya recover kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Tabora. Sisi kama wachezaji mwelezo wetu ni kuhakikisha tunapata matokeo na tunapata ushindi katika mchezo wa kesho na bila kuruhusu goli. Kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tunasubiri muda na wakati ufike. Baada ya mchezo nadhani ndio tusherehekee ubingwa, lakini cha kwanza sasa kwa sasa ni kuhakikisha tunapata ushindi katika mchezo wa kesho dhidi ya Tabora. Then mwingine atafuata. Nadhani kila mchezaji yule analijua, na nadhani mchezo wa mwisho kucheza pale Dodoma Dodoma, nadhani waliona ugumu wa mpinzani, lakini kama wachezaji na kila mtu ambaye sasa kwa sasa anataka kupata nafasi na ambaye anapata nafasi, basi ni wakati wa kutumia nafasi na kuonesha katika pitch nzuri kama Mkapa, natoa kitu kizuri kwa mashabiki pamoja na kwa mwalimu pia. Mimi nataka kuambia tu wapenzi na wadau pamoja na wanachama wa wananchi, nitashangaa sana kwa miaka karibuni hivi nyuma tulikuwa tunatafuta furaha. Nadhani sasa furaha imekuja, imepatikana. Kwa nini tusije tukasherehekea pamoja katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kumalizika kwa mchezo na baada ya kupata matokeo mazuri inshallah? Nadhani ni wakati mzuri wa kujitokeza kwa wingi, ili watu wanatoka Dodoma tushinde sisi ambao tuko Dar, kujitokeza kwa wingi katika uwanja Mkapa itakuwa ni swala la kushangaza kwa upande wangu. Kwa hiyo niwaombe tu tujitokeze kwa wingi. Sisi tupo vijana wenu na tutawapa burudani ya mchezo, ziende tusherehekee bingwa kwa pamoja.